Majina zangu ni Judith Atieno Odhiambo. Muuzaji wa omena na samaki. Wakina mama kwa kuongozi itakuwa tofauti kwa sababu wamama wanajuana. Mama mmoja akiwa na shida kuelezea mwenzie atamuelewa haraka kuliko mwanaume. So ningependa wamama wachagulie kwa wingi, wasituliwe na wanaume. Sisi ndio tumezaa wanaume, sisi ni mawabeba kwa tumbo zetu. Kwa hivyo wakuwe strong paka waingie huko ndani. Raundi tuko na wao nyuma kwa nyuma.